Asanteni sana. Mimi ni kiongozi. Na kiongozi ni mtu anatembea na watu. Sawa sawa. Najua uchumi umepanda. Uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Uchumi ni mbaya. Usidanganyane. Mtu asikudanganye uchumi ni mzuri. Uchumi ni mbaya. Na sisi kama watu wa upinzani. Mimi niko nyuma ya Raila Odinga. Na Ruto anacheza na Raila Odinga. Kwa sababu tunapoanzisha maandamano anaingiza uoga, anasema kujeni tuongee. Hey. Jana amekuwa Kiambu kule kwa Kashagwa, Madhira. Uliona wakikula nyama huko? Tuliona. Pesa yetu ya Kakamega County tunatoa ushuru inaenda kununua ng'ombe Kiambu. Watu wakule nyama. Kwa hivyo sisi kama watu wa Matungu constituency, yes. Kakamega County. Mimi nataka niambie Raila Odinga. Huyu mtu ameleta kichwa. Ha? Ambia kaundi zako zote. Yule gavana ambaye anakuamini. Taxi kisanywa isiende kwa national government. Hey, hey. Kweli kabisa. Ibaki hapa chini. Ibaki hapa. Kwa sababu sisi hatuwezi kuwa tunatoa pesa. Ikati Kashagwa anaenda kubaia watu wake nyama. Kwani sisi walio hatutaki nyama? Sisi hatukuli nyama. Hatuwezi kubaia. Sisi kama Waluya pia sisi tunataka tukule nyama. Jana pawa. Jana ria. Ria. Raila tibim. Tibim. Raila ria. Ria. Wajakoya oi. Oi. Wajakoya oi. Oi. Wajakoya ria. Ria. Eugene ria. Ria. Mimi nataka niseme na mna hii. Sema. Mashini yetu ya mumiasi. Mnaona imegwama? Mnaona imegwama? Mnaona imegwama? Na mimi naambiana nyinyi vijana wa Mayuni. Nawapenda. Lakini saa zingine mnajikosea. Hawa viongozi wetu wameshajua sisi ni maskini. Wakishakuja mahali kama hapa, haujabeba, haujafanya kitu yoyote, ameshakukupigia hesabu. Kwako hauna umena. Kwako hujasiaga. Anatoa kwa mfuko 1000, anakupea, anaacha mkipigana, anaenda. 1130. Unaona? 1130. Itakusaidia. Itakusaidia. Lakini hii mashini ikifanya kazi, bibi yake akiandikwa hapo na wewe uko kwa boda. Si kuna ile mnasaidiana kwa nyumba, mapati inakuwa juu. Kwa hivyo mimi nataka niambie huyu kijana, Lovas Malale. Lovas Malale ndiye anakula hii mambo ya mashini. Hiyo ni ukweli. Na mimi sio kupita mtu. Na mwanaume kukufa ni siku moja. Huyo. Mimi sitakufa mara mbili. Yes. Mkisikia Okanga amekufa, amekufa. Huyo. Na mimi natetea hii mashini ifanye kazi. Ili vijana wetu, wasichana wetu, wa mama wetu wapate ajira hapo ndani. Lakini hii mashini kifungwa hapa, wizi zitakuwa hali ya juu. Sasa kidogo Malale anaenda kwa Ruto, anaongea na yeye, anampea pesa. Anaenda anapea yule muhindi, anaitwa Raymond, Rai. Na tutafanya maandamano hapa, tinga ya ninyi haitapita hapa. Na wene, na wene. Haitapita hapa. Unajua huyu muhindi anafikiria, pia huku tuko na wanaume wako na makeni. Yes, kana mbili. Tutafunga hii barabara. Na wene, na barabara, hii matrela itabeba miwa kutoka huku. Kila mtu asiage miwa mahali pake. Sisi hatuwezi kubali kampuni yetu ikufe, atumuta akona kampuni kutoka huko, anabeba huku miwa. Walieka mambo na zoni. Walieka mambo ya zoni. Hiyo sisi tumekata. Yes. Tumekata. Ulumere kabisa. Unaona mwajuma pike sahi, vita iko kubwa, kati ya governor na barasa, na pike. Kwa sababu ya hii machine. Na mimi nataka niseme, niambie barasa, niambie pike. Kwa sababu hawa watu wote ni marafiki wangu. Waiti waitani kwa meza wakai. Pike Salasia ako kwa kamati ya agriculture. Baraza muulize pale kwa agriculture mnaongea nini. Pike ajieleze. Naye baraza muambie niko na 1 2 3 4 kuhusu kampuni ya mumia. Yes. Tukianza kupigana hatutaweza. Yes. Hatuwezi toboa. Mahali kuna vita, nyazi ndio inaumia. Na sisi ndio tunaumia. Aweni. Wananchi ndio wanaumia. Sisi wananchi ndio tunaumia. Sisi ndio tunaumia. Kwa hivyo mimi nataka niambie Mheshimiwa Pika Isalasia na Mheshimiwa Governor waitane, wakae kwa tebo, waongee hii mashini ifanye kazi. Hii miwa yenye imepanda hapa, huyu muhindi ameipigia target. Mtakubali ikati?
Walai nikizikia hii miwa imekatwa na hii mashine haifanyi kazi. Mtu atakufia hapa ndafu. Ukanga. Kumbani mtu akuja kazi hii miwa. Hii miwa ikitoka hapa inaenda hapa. Mnasikia? Hii miwa ikitoka hapa ienda hapa. Miwa isitoka hapa iende kwingine. Miwa ikitoka hapa ingie factory. Inaingia mnyasi. Kama sio hivyo tukate kuni za kupikia. Sawa sawa. Tunakubaliana. Ukanga. Ma. Jana ria. Ria. Jana dibim. Dibim. Mimi nawapenda sana. Sana. Mnajua mimi nawapenda. Sana. Nikikuja hapa na simamanga hapa. Na mimi nasikia ati kuna watu wameweka vijana ati nikisimama hapa siku nyingine nipigwe. Mimi nawapenda mayoni. Kama kuna stage mimi napenda. Hii stage ya mayoni. Unaonanga nikikuja lazima nisimama. Na nikisimama lazima niache kitu. Kana mimi ni mtu wa chini. Lakini mimi nakuja na watu. Malizia hapa Western tuko na viongozi wangapi? Watatu. Wale ambao wanaongea mambo ya Mduya. Njoji wa Jakoya. Njoji ni wa Madwa. Wiki lipa beta. Hawa nyo wamebaki ni wanawake. Kabisa siku hizo wanawake anaweza kupiga ngumi anguke chini. Siku hizo wanawake wako na nguvu. Wale watu wengine wamebaki wakina Musalia, wakina Malala, sijui akina nini. Hao wamepeleka tumbo zao. Lakini wajakoya ndio anaongea kwa tebo mambo ya Mluya Nation. Na lazima tukue pamoja. Na manyeko kwetu. Kileo basi Malala akikuja hapa, kuleni pesa yenu, fukuzeni yeye. Kabisa. Sawa sawa. Amen. Mnataka pesa ama mnataka kambuni? Kambuni. Kambuni. Kambuni ni beta. Kambuni ni beta. Yenye vijana, mimi nataka kuambia hivi. Malala akikuja hapa na pesa, chukueni hiyo pesa. Ukishaweka kwa mfuko, mwambie aende. Mwambie afanye nini? Aende. Kwa sababu yeye kama anawapenda, anaongeanga na rais one on one. Angeambia rais, nataka kambuni yangu ya Kakamega County ifanye kazi. Hii kambuni ingekuwa inafanya kazi. Lakini kwa sababu ako na ubinafsi, anajipenda, anachukua pesa, anadanganya Ruto niko na watu, anapewa pesa, anakuja na kupea 50. Wewe unaweza kula 50 kutoka asubuhi mpaka jioni. Kuna watu wanatumia hata 200. Mimi natumianga 500 kwa siku moja ndio nishibe. Mimi 300. Huyu 300. Sasa ukipewa 50 umesaidiwa? Hapana. Sasa vijana, mimi nawapenda. Wewe ukoza vijana mgagabeka mno. Ndio. Utanipea hiyo kama. Mna demand ni kwa viongozi wa vijana. Mimi ndio viongozi wa vijana. Nichukua mali kwa chini. Nichukua mali kwa hiyo. Nichukua hiyo pepe. Mimi ni mwanaume. Mimi ni dume. Mimi ni kwiji. Mimi sasa nasema mzamo nichukua viongozi wa vijana kama hiyo sina budi ya kukataa. Viongozi mimi nitampa ya Raila Odinga nimwambia vijana wakakamega kaunti wamesema nikuwe kiongozi wao. Itawezekana. Na mimi nikiwa kijana nitakula na nyinyi, nitatembea na nyinyi hadi popote naenda. Nyinyi ndio nguvu zangu, nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio kutenda. Penye mnasema tutaenda hapo.